bedroom na hiyo kuna sitting room. Sasa ungesikiza kwanza. Hakuna sitting room and I can see very well. I'm not blind. This is a single room. Hakuna venye nitakusikiza. I need everything back. Waja sisi akuje tutaongelele hiyo pesa hata kama hiyo bingi. Guys, as you can see, it's very late but thankful tumeza kufika kwa Mr. Samuel na Mrs. Rena hapa. So, one on one, utatulid juu wewe ndio baba wa familia na wewe ndio unatuongoza kwa. Yeah, sure. Ni hapa hiyo. Okay. Karibu kwa nyumba. Karibuni, karibuni, karibuni kwa nyumba. Tunaishi. Ndani. Karibu. Huko ndio naishi. Huko gabi ndio naishi. Ndio naishi. Kwa ndio nyumbani. Huko ni kwako huko. Huko ni kwangu babe. Hapana. Siwi tulikuwa tunafanya video calls. Hii siko naona hii nyumba. Babe ni hapa hapa ndio nyumbani. Hapa ndio tulikuwa tuna video call. No, you see. Tell me you're joking. Nilikuwa nakutumia doo. Hapana, nilikuwa nakutumia doo. Pesa ziko wapi? Hii ndio nyumba unaishi ndani. Babe ni hapa ndio naishi. Hapa ndio nimekuambia through hapa ndio naishi na hapa ndio niko. Viti ziko? Viti nilikuwa nakuona kwa video calls nazo ziko. Babe nitakuanisha lakini babe nielewe hapa ndio. Unajitana vile na kasi nilikuwa naona Chester Bay. Babe tulia. Unajua hapa ndio. Siwezi tulia like nimekaa nje for 4 good years. Nimekuwa nikutumia doo every month, every single month. Alafu kuna unakuja babe. Hapana, hapana. Siwezi tulia. I have to know. I have to know like nimekuwa nikituma doo. Babe, sasa hivi ndio nyumba unaishi ndani. Hapana. Siungesikiza. No, no, no. Siwezi sikiza. Hapa ndio babe tulia. Pesa zangu ziko wapi? Tulia babe. Hapa ndio tunaishi. Uwezi ishi hapa na umekuwa ukinipigia video calls kwa nyumba nyingine. Hapana babe. This was not the house that I've been seeing every single day in a video call. Nimekuambia ukweli. Hapana. Sasa unataka aje? Mbona unataka? Ukweli gani? Okay, where is my money? Okay, where is my money? Babe tulia. Hapa sasa ndio umeingia. Siwezi tulia kasi ndio pesa zangu ziko wapi? I've just landed home. Ndio umeingia. Mimi nimekwambia ndio umeingia. Si utulie ndio tuongee hii mambo ni. Nitulie. Okay, where are the seats that I've been seeing on every single day in on video calls? Ziko wapi? Ninakubali lakini Chester Bates that I've been seeing every day. Babe. Unaona venye hii nyumba venye iko hivi babe. Hapa ndio naishi na hapa ndio tulikuwa tuna video call. Sijakudanganya juu hapa ndio tulikuwa tuna video call. I'm not mad. Hii si nyumba umekuwa ukivideo call nayo. Babe nakwambia ukweli. Hapa ndio nimekwambia ukweli. Hapa hivi ziko wapi? Viti zenye umekuwa ukivideo call nazo ziko wapi? Nimekwambia ukweli. That's why nimekueleza. Nimekwambia uingie kwa nyumba, tusikizane, tuongee ndio tuelewe, ndio uelewe what next, ndio tujue kunaenda jiju. Okay, hata TV kwa wapi? Nimekuwa nikionaga like this is not the house that I've been seeing. It's a single room. I've been seeing a one bedroom. Iko wapi? Babe nilikuja hapa. This is not the house. Nilikuja hapa kodi kitu venye life ilikuwa babe. Tulia ndio. Life ilikuwa hata na mimi nimekuwa nikituma do. Sijakata. Life ilikuwa hata na mimi nimekuwa nikituma do. Sijakata. Mimi sijakata. Alafu sijakata. Sasa ndio nimekuambia ukikuja hapa hivi. Hii ndio nyumba mimi nimekaa. Na ndio nimekueleza kuja uone venye. Oh so tulie babe. Oh my god. Siwezi tulia. Siwezi tulia na nimekuwa nikituma do. I've been sending you money na jinyima mimi mwenyewe nitumie wewe do ndio nikuja kama umejiendeleza. So, alafu hapa ndio unanileta. No, you can't. Please, he just have to explain where my money is. Nimekuwa nikituma pesa every single month. Babe ndio nakuuliza. Sijakata umetuma do. Wewe umetuma do, ni sijakata umekuwa ukituma do. Okay, show me the account balance. Kama hapa ndio penye unaishi. Uwezi niambia unaishi hapa hii. Babe mimi nakueleza kitu yenye iko. Mimi nakueleza kitu yenye iko. Hii si kitu yenye iko. I've been seeing you in a different ndo house. Ndio nimekuambia. Sasa tumeingia saa hii. Unge confirm maybe hata ni nyumba nyingine. Wewe unadhani mimi nilikuwa nacheza Saudi? Nimekueleza ndio nimekwambia ningekuwa ni nyumba nyingine nimekupeleka maybe ni nyumba labda niweza kuambia ni ndio bedroom na hiyo kuna sitting room. Sasa ungesikiza kwanza. Hakuna sitting room and I can see very well. I'm not blind. This is a single room. Sijakata. Ni single lakini ndio nakwambia keti chini tuongee ndio wewe. Just tell me viti ziko wapi? Just tell me ziko wapi viti? Iko wapi Chester Bay? Iko wapi TV? Na ndio nakwambia. I mean gas iko wapi? Everything. Where is everything?
Babe, gasi, unauliza gasi na nimekwambia gasi iko hapa. This is not the gas I've been seeing. Nimekuwa nikiku video call ukipika. And I've been seeing a four. Babe, sikiza. So, una issue. Unamjua, as I told you, Ryan, I know this man very well. I got so surprised when I just understood that you people know each other. How do you know each other? So huyu hapo mnyuna muone hivi, mimi kuna kesi na bado naendelea kufuatilia. Case to do with mfalme. Huyu ni ndugu yake Shasha. Na the last time nilikuwa alisema amechukua vitu zote akauza ndio asaidie sister yake. Alikuwa anamsaidia kwa nini? Hadi akatoa 84,000 Kenyan shillings akazipeana. Ulitoa wapi hizo dola? Na mimi mbona hukuniambia Shasha ako na shida? See, I know that girl. Mbona hukuniambia kona shida? No, na kuna. Okay, I'm not your family. Kuna vitu za familia, lazima ningejisaidia na ningedefend kama mimi mwenyewe. Now I get it. Now I get it. I'm not your family, right? No. Now I get it. No, sijasema hivyo. Lakini kuna vitu zenye mimi mwenyewe ningejaribu ku defend. So unajua hata ningekuwa huko ningekupea stress but there is no way ungenipea stress. Sasha, I know her so well. Ungeniambia vizuri Sasha need this need that. Ninge chip in. Kama mama alikataa kuja kumuona, saa hadi unge feel aje na wewe ndio wewe ni girlfriend wangu. That doesn't matter. I'm not your mom. Na sasa kama mama alikataa na chew my blood, wewe ungekubali aje? Wewe ungekubali si ungeniacha hata ningesema ningekueleza ungeniacha. Your mom is not me. Kaya alikataa mimi singekataa. Ungeniache, unajua ningekuambia ungesema huyu mwanaume ameanza kuwa how insecure are you at ungeniacha juu ya sister yako ako na shida? Yeah, ungeniache. Mimi nikuache juu ya sister, is she my co-wife ndo nikuache? Ningefanya sio, unajua ningekueleza, ningekuelezea ungeka Jumamu alikataa kukaa kumuona, hakuna mtu mwingine alikuwa anakaa kumuona. No, just tell me where the house I've been video calling in is right now. Nimekuwa nikiona viti, nimekuwa nikiona chester bed, umekuwa ukipika ukini video call. The gas iko wapi? Nilikuelezea babe. I'm so shocked. This is a single room. You've been living in a one bedroom. Ama ulikuwa unaenda kwa rafiki yako na ni video call? Hapana babe, sikiza. Issue ilikuwa na venye issue ilikuwa na mimi nikajaribu kusolve. Don't even call me babe. Just stop calling me babe. I need pure explanation where everything is. I just need to know where everything is. I just need to know how everything went. This is not the house that I was expecting. I wasn't expecting this at all. To be honest, what's this? Like me unikujia airport ukuja uni disappoint kwa nyumba, what's this? Apana, like I'm not going to even sleep here. I cannot even sleep here. I've been outside looking for greener pasture because I never wanted this life anymore. What's this? Hii ni nini? Mimi nijinyime mimi nikutumia wewe do, alafu kuja just tell me where my money is. That's all I want. That's all. You can't tell me Sasha, your sister that I know so well alikuwa na shida na ungeniambia unaniambia familia ilifaa ijue. Mimi sio familia yako. Oh, I get it. Nilikwambia hizo ninge suppose ku solve. Wewe ulikuwa nje na sasa ningekuelezea hata huko. So what? Aungeelewa na ungetaka. Bwana vitu zingine ulikuwa unaniambia hiyo ndio ungetaka. Ungeelewa hiyo. Vitu zingine ulikuwa unaniambia hiyo singeelewa. Si ati hivyo babe. Hiyo singeelewa. Ni confirm si ati hivyo. Mama yako akiwa mgonjwa unaniambia. Wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa unaniambia. Lakini hiyo ya Sasha singeelewa. Unajua ilikuwa issue ya kubadilika kukua mnyama, sasa kwa mnyama. Sasa unaona alikuwa kama ng'ombe, ingekuaje? That's not the problem. The problem is Sasha ako na shida. Can you chip in? Ungeniambia hivyo. That's not the problem, imagine. Yeah, I just need to know the like wewe unamjua aje like how did you even come to know each other? You, like I'm just confused. Pale airport nili get confused na nikatufunikia, but right now I can't keep quiet anymore. I can't keep silent anymore. Just explain right where is my money and where is the house. Ndio nakwambia understand kwanza nikuelezee. So understand kwanza ungeingia kwa nyumba uketi mahali tuna keti. Niketi wapi kwa floor? Ungeketi hata kama nikwa bed. Ungeketi hata kwa kitanda, ungekaa hata kwa kitanda. I can't. Uelewe. I can't. Siwezi elewa. Pesa zangu ziko wapi? Sasa unasema unaenda kulala? Hata ili nilale hapo nje, lakini hapa silali. Siwezi lala. Like nili get out kutafuta life, nilikuwa sikuwa nataka hii life anymore. What's this? Na sikuwa na expect itakuwa hivyo. Ulikuwa na expect nini? Sikuwa na expect. Uende kwa jirani unipigie video calls. Unipigie video calls ukiwa kwa jirani ndio nione nyumba iko sawa ndio niendelee kutuma do. Oh, he's a good guy. Ndio nikuja nyumbani uni disappoint, right? That's what you wanted. Ungenielewa. Okay, so, sasa nakaa wapi? Ungekata kwa bed, ungekata kwa hii bed. Ungekata kwa hii bed. Bed ni ya kulalia na kwanza hii bed si bed inafanya hivi. Na ndio nakwambia ndio nilikuwa. That's why nimekuleta hapa tuongee, tusikizane. That's why nimekuleta hapa tukae tu.
Okay, can you explain mweleze kenye unataka kumwelezea? Nisikize. Sister angu alikuwa na shida. Alikuwa na shida kubwa sana. Alikuwa na shida hadi kabidi niuze kila kitu. Sister alikuwa na shida for 4 good years. Seti. Sister alikuwa na shida for 4 good years. For 4 years. Nisikize, nisikize. Sister alikula 5 million ya nyewe. Alikula 5 million. Sasa 5 so million. So how is that concern to me? Mbona ukuniambia ungeniambia ya time ninge understand by then. But una manisha wewe, wewe unakaa muongo, acha kudanganya bibi yako. Alikula 5 million, wewe ulitoa pesa ngapi? Na hiyo imekuwa 4 years. Wewe nimesikia imekuwa 4 years Saudi Arabia. Na sasa ndio nakueleza, wewe nielewe. Unajua hiyo nyemeka, nimejaribu kumtibu bila hivyo. Kumtibu si sako semekuwa pa juzi. Ndio tumejaribu kumtibu. 4000, kuna kitu mimi umeleta. Nilikuwa kabla haja kuwa hivyo. Unajua sasa ni hey. This man is a liar. I tell you. Because mimi nilikuwa kwa the last time I came, it was only one day, I tell you my people. Ilikuwa siku moja peke yake, na alitoa 84,000, akasema sijui ameuza bla bla vitu zake kwa nyumba. Me I never knew like walikuwa na date na Len hapa. Viti peke yake zilikuwa 65,000. Viti peke yake zilikuwa 65,000. You can't tell me aliuza viti, akauza gas, akauza everything, akauza TV. Kitanda wasn't this one. Gas ilikuwa kwa hii nyumba ya 4, ama sijui ilikuwa kwa hii nyumba. It wasn't even a single room, it was a one bedroom. Babe, don't call me babe, just I'm Rin. My name is Rin. Get it right. Kukuita hivyo, na stai kukuita hivyo. Nimesema stai kukuita hivyo. You better just explain to me. I want to explain. Like, Sizi, I want you to explain. Like, miss, like I'm not going to understand you until you explain it. Babe, unataka nifanyaje. Nifanyaje. Na kila kitu imemess. Na mkwambia imemess. Kila kitu iliharibika. Kila kitu imeharibika. Imeharibika. Ndio nakwambia kila kitu iliharibika. Jio Sasha, si ndio? Hiyo tu peke yake. Hiyo ndio kitu iliniharibikia. Alikuwa mgonjwa kwa 4 years. Hajalipa hiyo pesa yote. Amekuwa mgonjwa for 4 years. Hujalipa pesa yote. Sijalipa hiyo money. Sijalipa pesa yote. Na show me the account balance. Because you even you unajua pesa zenyu unafaa kuendazo na unajua ni vitu ngapi unafaa kuendazo kwa nyumba. You know so well me and you know exactly what I'm talking about. Unataka nikwambie aje? Unataka nikueleze aje? Anything, just tell me anything that I want to understand. You understand? I need to understand everything, just everything. You know so well me and you know so well what I'm talking about. Okay? Wewe kitu ungefanya, ungekaa unisikize. Na ndio tuongelee about hiyo pesa ilikuwa. Nakaa wapi? Nimekuambia juu ya gas, juu ya meza, juu ya vibuyu. Ungenisikiza hata yeye unaweza kalia. Unisikize kwanza. Unaweza nisikiza. Wewe kabla umeeleze babe wako mwambie babe kitanda ni yetu kalio umuelezee vizuri mwambie akalie juu. Na sasa nimemuelezea amekataa. Sinamuelezea amekataa kukaa. Namuelezea hataki kusikia. Amenikataza hata mwenyewe hataki nimsikie akunisikiza. Hataki kunisikiza. So nifanye. Start explaining. Nimekueleza sisi alikuwa na shida ya miguu iligeuza ikakuwa ya ng'ombe. So ndio nikajaribu. Na apart from hiyo babe unajua tu mtu akitoka akibaki peke yake venye mtu huwa ana venye maisha huwa inamgeukia. Inamgeukia ndio ilikuwa tumua peke yako. Peke yako maisha ikakugeukia. Kuna watu wanaishi watu 20 kwa nyumba maisha haiwageuki. Lakini wewe tu Samuel peke yako ndio maisha imekugeukia. Hapana, nisikize. Wow. Unajua maisha kugeuka si ati ni kugeuka hivyo. Lazima kuna kupoteza na kuna kupata. Sasa mbebo hata ulikuwa unanitumia hizo pesa na hata hizo pesa nilikuwa natumia. Mama hitaji ilikuwa mingi huko. Mama alikuwa anataka dome na alikuwa anataka nini? Sina mama. Jumini sina mama. Si ati hivyo. Unataka aje sasa? Unataka aje kama utaki kuingia kwa nini? Sasa ana tunaniuliza unataka aje? Si ndio sasa nimekuambia tukae chini tuongee. Nisikize tu mimi mwenyewe kwanza. Ungenisikiza nimekubali bebo nimekosea lakini ungenisikiza. Unataka aje tufanye aje babe? Nieleze tu mimi nafanya nini. Unafanya na nani? I need my money back. I need my everything back. Okay? I need my everything back. Look at you. I thought you were the guy I needed. So babe, I need everything back. Sikia babe. Don't call me. Don't touch me. I need everything back. I need an explanation. Ungetulia? Tulia. Mimi nimekuelezea tu vizuri. Nimekuelezea. Tutajua venye hizo pesa zitapatikana.
Sisi akikaa mtu atatuelezea venye ataturudishia hizo pesa zenye nilimsaidia nazo. Nisikize tu. So you mean hii miaka yote ni 4000 amekuwa akikupea peke yake? Unajua amekuwa kitu mado kwa account imekuwa ikiingia. Lakini sio mahitaji ilikuwa mingi sana. Mahitaji ilikuwa mingi. So mama anataka do, mama lazima unijue hiyo time tena sikuwa na job, nilikuwa na hustle. So nilikuwa namtegemea alafu hizo pesa tena napeleka hivyo. Ulikuwa unanitegemea, ujisikize. Ujisikize, ulikuwa unanitegemea. Ungenisikiza tu kwanza. Hakuna venye nitakusikiza. I need everything. Wacha sisi akuje tutaongelele hiyo pesa. Hata kama hizo zingine hizo nimetumia hizo pesa zingine. Nilitumia hizo pesa zingine zenye nilikuwa nazo. Unatafutia pesa. Unajua venye nilikuwa nateseka. Na umeni hours nilikuwa nalala. Fanyaje? Nielewe tu kwanza, nielewe. Don't touch me. Usikize. Acha kunishika. Nakwambia nisikize. Acha kunishika. Nisikize, wewe nisikize tu kwanza, nisikize. Nisikize. Don't touch me, nitatoka kwa hii nyumba. Nitatoka. Usiende. I need my money back. I need everything back. Unajua venye nilikuwa nateseka. Usiniguze, I'll slap najua, you. Najua. Ni, tell me, viti ziko wapi? Viti ziko wapi? Sinonda nikuelezee, hiyo issue ndio nikuelezee. Hakuna venye utashinda ukiniambia unaeleze na hakuna kitu unaeleza. Ni si, ni your sister because me I don't have sisters, right? I don't have a mother, right? I didn't need that man, right? I never needed money. Sikiza. Wewe unajua venye hapa Kenya venye maisha inakuwa ngumu. Alafu na